Sasa kufikia leo ambapo Kenya iliamkia habari za kuhuzunisha kuhusu kifo cha mwanzilishi wa taifa hili Rais Mzee Jomo Kenyatta. Alikuwa amehudumu kama waziri mkuu wa taifa hili kutoka mwaka 1963 hadi 1964 na baadaye rais hadi kifo chake mwaka 1978. Hizi hapa ni baadhi ya nukuu kutoka kwa hotuba zake. Sasa ni siku yetu ya mwaka wa 10 tangu tulinyakua uhuru wetu, na mimi nasema kwamba sababu katika ulimwengu huu kuna wengi ambao wana macho lakini kuona hawaoni, na mimi nawaambia wale ambao wako na macho waangalie, si mbali lakini waangalie katika mji wa Nairobi, waone vile maendeleo inakuendelea. Kama wewe kweli ni mwanaume au mwanamke mtukufu, kama najua yeye ni huru, atingisha kidole namna hiyo, nyang'ao waanguke. Uhuru! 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 Uhuru na kazi! Waswahili walisema kikulasho kinguoni mwako. Hapana ile iko juu. Hapana ile iko na tambaa juu juu, kama mimi naona dudu natembea juu juu. Hii hapa nauma mimi iko juu. Lakini ile kitu nakula wewe lazima nakungia ndani ya nguo yako, ndio nauma wewe. Number 2. Mfunje nchi mwenye nchi. Mgeni msompine. Nasikia? Yule mtu anaweza kuharibu nchi ni mwananchi. Ni yule mtu iko katika nchi hiyo. Ni mwananchi wa nchi hiyo. Ni mwananchi wa district hiyo. Lakini mgeni wakuja tu, atajua njia na kiko wangu, atajua kila kitu. Ile kitu mimi nataka ni nyinyi muwe pamoja na mimi na serikali yangu, bega kwa bega namna hii. Kama naangalia hivi naona wewe hiko, naangalia hivi naona wewe hiko, na hii neno ya kusema hiko nyuma yangu.